be Dave. Angel, so sauti ya mtoto wangu. I can hear it. Wait, wait. Hey. Monica. Monica. Sinanga huruma na watu kama nyie. Kibibi. Unataka kuniambia kifaranga changu? Ulizani sitakukamata. Kibibi. Ulizani sitakukamata. Kibibi sio. Sio. Sina mchezo na Mungu. Hamsemi. Mama. Usituwe mama angu. Usituwe. Usituwe mama. Usituwe. Mtaniambia mtoto wangu yuko wapi? Yuko wapi? Oh. Devi. Ingia ndani. Nenda kaangalia. Na nikikuta mtoto wangu yuko ndani. Yupo. Yupo. Yupo ndani. Yupo ndani. What? Kweli unataka kusafiri na Happy? Ha? What's the problem? Kwa nini ubishadi? Kubisha mlango, utamfundisha huyo unayemchekesha na sio mimi. Get out. No! I need to talk to you right now. Kwa nini ni nani hawezi kutupisha tuongee? Naomba niache. Usijali, mimi nitawapisha. Muongee. Hapana. Hiki ni chumba chetu, anatakiwa kukiheshimu. Hawezi kuingia kama chooni. Mtaongea hayo mambo mkiwa nyinyi wawili. Mimi sitakugombanisha, sijaje hapo kumgombanisha baba na mtoto wake. Come on. Hapana, mimi sielewi inakuwa nini sasa. Nikiwaachilie watu wako, watoroko au niwaachilie, mimi nitafaidiki na nini katika swala hili? Kwani wewe ulitakufaidika na kitu gani? Mwili wako unatoshi kwa faida toshi kwangu. Eh? Nitake nini tena? Eh? Vile mbambamba. Unafanya nini? Nakusaidia. Hmm? Mi siwezi kwa kweli. Siwezi. Kwa hiyo wajuri wanataka mimi niwe chawa wako, si ndio? Kwa taarifa yako hilo ndio jambo pekee ambalo litakufanya ukae ndani ukiwa hai. La sivyo utakufa humu humu. Wee. I swear to God. Sinitishe mimi wewe. Kama kufa utatangulia wewe. Boya. Wewe jeuri eh? Wewe sinitishe wewe jeuri wewe. Hivyo mimi unanichukuliaje mimi? Wewe jeuri sio. I said. Mkombia usinitishe.